Yesu awabariki. Amen. Basi ni wakati wa shule ya Jumapili. Naam. Tunakwenda kujifunza, lakini huwa kawaida yangu mara nyingi kama naenda kufundisha somo, sijui kwa nini nimezoea kukumbushia kidogo yale ya nyuma, alafu ndio tunasonga mbele. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Tulikuwa tumesoma maandiko hapa, mambo yaliyofichwa ni ya Bwana, yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu. Watoto wetu. Na tulipofumbua yale mafumbo tukaona kwamba kulingana na Ufunuo sura ya 10 mstari wa 1 mpaka wa 7 hivi sasa siri zote zimefunuka. Sisi hapa sasa hivi tunaposali hakuna fumbo lolote, Mungu kaishafunuliwa kwetu. Amen. Siri yote imeshafunuliwa. Amen. Kama mtu hujajua siri fulani ya Mungu, ni wewe tu hujasoma, hujasikiliza kanda mahali ambapo Mungu amefunua. Au tu unaweza kusoma ukawa, kuna watu wanasoma jumbe, wanasikiliza kanda, wanashindwa kuelewa, kama vile watu ambao wanasoma Biblia wanashindwa kuielewa. Sasa inawezekana tu wewe mwenyewe tu unasoma pale, unapita upaoni. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Iko shida kama hiyo. Sasa basi katika kufundishana tukaona kwamba wale malaika 7 wa Ufunuo sura Ufunuo, wale malaika 7 wanaozungumza Ufunuo, maandiko yamesema watakuja, na tukaona kwamba hao malaika 7 ndio nyota 7 za Mungu. Ndio hao malaika 7 na ndio roho 7 za Mungu za Ufunuo sura ile ya 5 mstari wa 6, roho 7 za Mungu zilizotumwa duniani kote. Na katika dunia hii kuna roho 7 za Mungu zilizotumwa. Na Mungu alitumeje? Tukaona kwamba Mungu kama ni Mungu, yeye ni roho. Tunasoma katika maandiko kitabu cha Yohana sura ya 4, Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, Mungu ni roho, nao wamwabudu atamwabudu katika roho na kweli. Sasa Mungu akiwa roho hawezi kufanya jambo lolote mpaka aingie ndani ya mtu. Ndio pale watu wanashindwa kumjua Mungu, kwa sababu Mungu ili afanye jambo anaingia ndani ya mtu, alafu huyu mtu anafanya mambo. Sasa wewe ni kujua tu kwamba Mungu huwa ana tabia gani. Ukiona mtu anafanya tabia fulani ambazo ni za Mungu, ujue ni Mungu sasa yuko ndani. Amen. Na imekuwa rahisi sana watu kujua shetani anapoingia mtu. Yaani wanadamu katika dunia nzima, shetani akiingia mtu kapagawa mapepo, wanadamu wanajua kwamba huyu ni shetani. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Na wanajua kabisa huyu ufahamu wake umetekwa, sio yeye anayesema. Wanajua hiyo hawezi kubishana. Na watu wengi wamekuwa wakinukuli ile andiko ambalo Yesu alimwambia Petro shetani. Wanasema Petro alikuwa shetani, lakini wanajua hawasemi kwamba ni Petro. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Na watu wakipagawa mapepo, watu wakisema ni mapepo au wakisema ni mashetani au maruani, watu hawapingi, wanakubali. Amen. Lakini Mungu anapoingia ndani ya mtu ndio inakuwa shida. Ukisema Mungu anasema ndani ya huyo mtu, watu wanaanza kupinga, wanasema sio Mungu, Mungu sio mtu. Na ni shetani amefanya hivi makusudi ili kuwaficha watu wasijue. Sisi hiyo siri tulishaijua kwamba Mungu sasa hivi anasema kwa kutumia mtu, kwa sababu yeye ni roho na hawezi akaonekana katika ulimwengu huu. Mungu anaonekana katika ulimwengu wa roho. Tunapotoka katika miili hii tukawa roho, tutamuona Mungu tukiwa na miili mingine. Amen. Inaitwa miili ya utukufu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Mwili wa utukufu ni tofauti na huu, na ule mwili wa utukufu kama upo hapa haviwezi vikaonana na mwili huu wa kwetu. Mpaka utoke kwenye mwili huu ndio unaweza kuona mwili wako uliotukuzwa. Na Yesu tunayemsema yuko katika mwili uliotukuzwa. Tutamuona yeye tukiwa katika mwili uliotukuzwa. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Nasi tunaamini kwamba tuliposoma tumepata ufunuo kwamba Yesu kumbe yupo hapa duniani, lakini yuko katika mwili uliotukuzwa. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Hata kina mitume, kina Paulo, kina wako hapa duniani, lakini wako katika mwili uliotukuzwa. Huko kwenye kiwango kingine, kwenye mwili uliotukuzwa ndio tunaita mbinguni. Ulimwengu wa roho. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa sisi tukitoka tukaenda huko, basi tutaona. Na nabii wetu katufundisha kwamba ni hisi 5 tu zinazuia tusiweze kuwaona watakatifu. Tusiweze kumuona Yesu, tusiweze kuona malaika. Kama vile ambavyo watu hawaoni mandondocha. Yako Kariakoo huko mandondocha, hata hapa Tandika mandondocha yapo, lakini kama sio mchawi huwezi kuona, mpaka uwe mtu wa kiroho cha kichawi. Bwana Yesu abariki sana. Ndio unaweza kuona mandondocha. Sasa basi hiyo ni siri ambayo tumefunuliwa sasa. Ndio maana sasa tunamjua Mungu. Na hakuna njia yote ya kuona Mungu isipokuwa paka aingie kwenye mwili. Ndio maana Yesu akasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
Mungu Mwana ndiye aliyemfunua. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ina maana ukija duniani ukitaka kuona Mungu inabidi ukutane na mwana wa Mungu. Na mwana wa Mungu tunajua ni Yesu ndio kamfunua Mungu, lakini kwetu tumepata ufunuo mwana wa Mungu sio Yesu peke yake, hata sisi tuliompokea Yesu tulipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo hakuna njia yoyote ya kumuona Mungu isipokuwa wana wa Mungu ndio wamemfunua Mungu. Amen. Kwa wakati wetu. Amen. Na Yesu, hakuna njia yote ya kumuona Yesu isipokuwa wana wa Mungu ndio wamemfunua Yesu. Kwa hiyo tunaposema Yesu yuko hapa, amekuja akiwa ndani ya mwana wa Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Yule mwana wa Mungu Yesu Kristo aliyezaliwa kibikira alitoka katika mwili akaenda katika ulimwengu huo tusiouona. Lakini alisema watu wote ambao watakuwa hapa duniani wamemwamini Yesu atakuwa ndani yao kwa umbo la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo tunasema Yesu hayuko katika mwili, aliondoka katika mwili, lakini yuko katika mwili wa kwangu na wa kwako. Sasa hivi yuko anautumia. Neno lilifanyika mwili akawa Yesu. Sasa hizi neno limefanyika mwili unakuwa mimi na wewe. Huyo ndio Yesu ambaye tunafunuliwa. Ili tuweze kumuona kabisa inatakiwa tutoke katika mwili. Lakini kabla hatujatoka katika mwili lazima tumuone akiwa ndani ya mwili wa mtu fulani. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa kwa jinsi tukaona kwamba hizi nyota 7 ambazo zimeandikwa Ufunuo sura ya 1, sura ya 2 pale, unaona paka sura ya 5. Hiyo sura ya 5 mstari wa 6 hapo, roho 7 ambazo ni macho 7 za Mungu. Tumeona kwamba sasa Mungu aliwaingia watu 7 wa mataifa. Wale wengine ambao Mungu wale wengine walikuwa sio wa mataifa, walikuwa Wayahudi. Kumtoa Paulo. Wote manabii wakina Musa, wakina Elia, wakina Elisha, wakina nani tunaowasoma kwenye Biblia kabla ya gharika, baada ya gharika, manabii wote walioinuka walikuwa ni Wayahudi peke yao. Lakini mtu wa kwanza, yani walitumwa kwa taifa la Israeli. Na mtu wa kwanza ni ndugu yetu Ibrahimu, baba yetu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo sasa walitoka manabii kwa taifa la Israeli, wakatumwa kwa sababu Israeli taifa teule. Baada sasa ya kuja kwetu wa mataifa, mtu wa kwanza kutoa injili Israeli kutoka kwa mataifa anaitwa Paulo. Kwa hiyo Paulo ni roho ya Mungu iliyotumwa kwa mataifa yote. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo wakati ule Paulo yuko duniani, wale watu waliomwamini Paulo ndio walikuwa Wakristo wa kweli na ndio walikuwa taifa teule la kiroho. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa sababu sisi tunapopata Roho Mtakatifu tunakuwa wana wa Israeli wa kiroho, kwa sababu imani tuliochukua ni imani kutoka Israeli. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo Paulo kipindi alichoishi ndio hapa nilichora, kuanzia kipindi cha Paulo kuanzia mwaka 53 mpaka mwaka 170. Watu wakati hiyo walioamini injili ya Paulo ndio walikuwa wateule, ndio walikuwa na roho wa Mungu. Kwa hiyo kuwa na roho wa Mungu ni kumpokea mtu aliyetumwa na Mungu. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Wale wanasema hawaamini mtu, nimesema mara nyingi wanakuwa ni waongo, kwa sababu hakuna imani pasipo mtu. Sisi wa Kristo kuna mtu tunamwamini, anaitwa Yesu Kristo. Na ndugu zetu wengine wanasema hawaamini, lakini kuna mtu amewaletea zile habari, wanasema hawamwamini wao yeye, kwa sababu yeye amesema asemi habari zake, anasema habari za Mungu, lakini wanaamini kwamba huyo mtu anasema cha Mungu, kuna mtu kule. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo hakuna imani pasipo mtu. Huyu mtu inabidi awe na roho ndani yake. Kama anadanganya anakuwa na roho wa shetani, kama anasema ukweli anakuwa na roho wa Mungu. Na kama ana roho wa Mungu akisema anakuwa sio yeye anayesema, ni Mungu anasema. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo kipindi cha Paulo kilichukua mwaka 53 mpaka mwaka wa 170. Akafuatia malaika mwingine au mjumbe mwingine au nyota nyingine inaitwa Eleneus. Yeye alianzia mwaka 170 mpaka mwaka 312. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kutoka Eleneo akaja Martin. Yeye Martin alianzia mwaka wa 312 mpaka 606. Kutoka Martin akaja mtu anaitwa Kolumba. Yeye alianzia mwaka 606 mpaka mwaka 1520. Hicho kipindi cha Kolumba ndio tunaita kipindi cha giza au kipindi cha afya imani, na kilichukua miaka mingi kuliko vipindi vingine vyote. Huyo Kolumba, kipindi cha afya imani, hapo kanisa ndio lilizikwa, lilikuwa limekufa. Bwana Yesu abariki sana. Limeundwa dhehebu sasa ndio limeshikilia Ukristo. Bwana Yesu abariki sana.
Mwaka 1520 mpaka mwaka 1750 kilikuwa kipindi cha Luther. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Luther alikuwa ni mjumbe wakati huo kuanzia miaka hiyo 1520 mpaka 1750. Kipindi cha Luther kikaisha. Kwa hiyo sasa hivi watu wanaomwamini Luther wanakula chakula cha jana, kwa sababu mana ilishushwa kwa siku 7. Kila mtu inabidi ale kwa siku zake. Sasa hivi na watu wanamwamini Luther. Bwana Yesu abariki sana. Wanamwamini Luther kama mjumbe wao. Lakini siku za Luther zilipita. Siku za Paulo zilipita. Siku za wajumbe hao ni wataja wote zilipita, hata Kolumba zilipita. Sasa kutoka Luther akaja mtumishi wa Mungu anaitwa John Wesley. Yeye alianzia mwaka 1750 mpaka mwaka 1906. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Mwaka 1606 ndio kipindi cha John Wesley kiliisha, na watu waliomwamini huyo malaika au huyo roho wa Mungu anaitwa John Wesley walikuwa wameamini kwa kipindi hicho. Mwaka 1906 ndio kikaisha, kikaanza kipindi cha Kipentekoste kwenye mtaa wa Azusa, Marekani. Bwana Yesu abariki sana. Mtaa wa Azusa Roho Mtakatifu akashuka, watu wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya, kikaja kipindi cha Kipentekoste. Ambapo kwa sababu Roho Mtakatifu alishuka pale Azusa, ndio umeona Wapentekoste wengi wanasema sisi hatuamini mtu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Nikasema kwamba hata wanaposema hawaamini mtu, hilo jambo la kuomba Roho Mtakatifu ndakuta kuna mtu fulani alilianzisha. Ni mtu yule. Amen. Alikuja hewani au kimsujudi. Mungu anakujaje bila kutumia mtu? Lazima atumie mtu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Lakini bado mjumbe wa Wapentekoste alikuja. Yeye alizaliwa mwaka 1970, mwaka 1909 kwenye kijiji cha Kentucky, Marekani. Anaitwa William Marion Branham. Huyo ndio mjumbe wa Wapentekoste. Ndio maana Wapentekoste wote wasiomwamini huyu mjumbe, tunapokutana nao kuwaelezea ujumbe, wanatimua mbio. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa nini wanatimua mbio? Kwa sababu imani tunayoelezea ni kubwa kuliko kiwango cha ufahamu wao. Ndio maana unapoona wanamwamini Luther, Bwana Yesu abariki sana, Waluteri, Bwana Yesu abariki sana, wanamwamini Luther ndio mjumbe wao. Wakija watu wa Methodist waliomwamini John Wesley, nao wanashindwa kuongea kwa sababu Methodist ni kiwango kikubwa kuliko chao. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kutoka Methodist nao wakiletewa Pentecoste na wenyewe wanatimua mbio. Bwana Yesu abariki sana. Kwa nini? Kwa sababu Pentecoste ni imani kubwa kuliko wao. Na dawa ya Wapentecoste ni waamini waliomwamini William Marion Branham. Hao ndio dawa yao. Wakikutana na mtu aliyemwamini William Marion Branham, nao wanakimbia. Lakini William Marion Branham ndio yule malaika wa 7 wa Ufunuo sura ya 10 ambaye amefunua siri zote. Amen. Sasa hivi siri zote zimefunuka, hakuna mjumbe mwingine atakayefika wa 8 au wa 9, kwa maana roho ziko 7, nyota ziko 7, malaika wako 7, nyakati za kanisa ziko 7. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Amen. Sasa nitaka nianze somo langu la siku ya leo. Nimerudia utangulizi huo vile ambavyo imefunuka. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa nianze kwa kusoma Ufunuo sura ya 10 hapa. Ufunuo sura ya 10 nisome, alafu niendelee kidogo. Mungu anisaidie, naona tayari muda unakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ufunuo sura ya 10 nitasoma mstari wa 1 mpaka wa 7, inasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi, naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo 7 zikatoa sauti zao. Hata ngurumo 7 zilipotoa sauti zao, na alikuwa tayari kuandika. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo 7, usiandike. Na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake
wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, na yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba, atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Amen. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Kwa hiyo tumekuwa tukisoma mahali hapa na kuonyesha kwamba malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, siri ya Mungu itakuwa imetimizwa. Na tukaona kupiga baragumu ni kuhubiri kulingana na Isaya 58 mstari wa kwanza. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Na tukaona malaika ni mjumbe aliyetumwa na Mungu ambaye ni mwanadamu kulingana na Waibrania sura ya 13 mstari wa 2. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Hapo tukaona vitu hivyo. Sasa huyu ngurumo, nataka tuangalie ngurumo ni kitu gani. Amen. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Nataka tuangalie ngurumo ni kitu gani. Ambayo hii ngurumo saba zilipotoa sauti zao, maandiko yanasema kwenye sura ya 6 hapa mstari wa kwanza. Kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona napo mwana-kondoo alipofungua moja ya ile mihuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo alipovuja muhuri wa kwanza, hapo sura ya 6 tunaona alikuwa anavunja mihuri, tutakuja kujifunza mihuri vizuri. Lakini kusudi ni kwamba alipovuja muhuri wa kwanza akasikia mwenye uhai anasema kama kwa sauti ya ngurumo. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo mwenye uhai alisema kama kwa sauti ya ngurumo. Sasa kusudi yetu ni kuangalia ngurumo. Kwa nini tunaona kuna watu wengi wanazungumza ngurumo saba? Mimi wakati nimeamini ujumbe, nilikutana na mahubiri hayo ya ngurumo saba. Kichwa kilikuwa kinaniuma, nasema ngurumo saba ndio kitu gani? Wanasema ngurumo ni kitu gani? Wanasema kwa mafumbo, lakini baada ya kuwafuatia, kumbe kuna mtu wao mwingine ambaye sio William Marion Branham, wanaamini yule mtu ndio kafunua ngurumo. Yaani Branham wanamweka kama vile Yesu aliposema mkabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu huyu mtu mwingine wanamweka kama Petro alipohubiri siku ya Pentekoste, tubuni mkabatize kwa jina la Yesu. Petro alifunua jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na wao wanasema ngurumo saba, kuna mtu fulani ndiye amezifunua ngurumo. Branham alisema kwa mafumbo, lakini huyo mtu ukikutana naye unapata ufunuo. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Kumbe wanaficha. Kwa hiyo unakuta watu wanasema ngurumo, wanasema kwa mafumbo, lakini wanaona kama hujamjua huyo mtu, wewe hauna ufunuo. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Lakini kwa sisi najua kwamba ndugu William Marion Branham yeye ndio kafunua siri zote. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Kwa nini? Kwa sababu yale mambo wanayoyahubiri nikuta wananukuza huyo mtu mwingine ambaye sio Branham, lakini katika kila wanaonukuu mimi nilishasoma kwa Branham. Inasaidia sana kusoma jumbe. Kuna wahubiri sasa hivi wengi wanajiita manabii. Ukiwafuatilia unakuta sasa wanahubiri jumbe za William Marion Branham, wanajifanya wao ndio wafunuzi. Unajua hata mimi nikijifanya ndio mfunuzi, nikaanza kufunua jumbe za Branham, nitaonekana wa kipekee. Hata wewe utaona jamaa huyu sijui kasomea wapi, sijui kasomea mbinguni. Bwana Yesu abariki sana. Lakini bado katika mahubiri yangu mimi nikichukua, kuna vitu vya kwangu utaviongezea pasipo kujua au kwa kujua. Sasa sinatafuta utaalamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa basi, kwa sababu hiyo imetokea ngurumo, imetokea mafundisho haya ngurumo. Ikawa ni kitu gani? Mimi nikafuatilia kujua ngurumo ni kitu gani. Sasa ili tuweze kujua, ndugu yangu, usoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 17. Tuangalie kidogo hapo. Marko 3:17. Biblia inasema na Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohana nduguye Yakobo akawapa jina la Boaneg, maana yake wana wa ngurumo. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Hao watu watatu, Yakobo, Petro na Yohana, Yesu aliwapa hilo jina. Hilo jina maana yake ni wana wa ngurumo. Kwa nini Yesu aliwapa jina hawa akawaita wana wa ngurumo? Kwa sababu wao, tulisoma kwenye Mathayo sura ile ya 16 kuanzia mstari wa 28,
wakati Yesu anasema kuna baadhi ya watu hapa hawataonja mauti mpaka atapomwona mwana wa Adamu akija katika utukufu na malaika zake watakatifu. Sura ya 17 mstari wa kwanza pale inasema, baada ya siku 6 Yesu akamchukua Petro, Yohana na Yakobo wakaenda juu kwenye mlima wa kugeuzwa sura. Na Yesu akabadilika sura. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Akabadilika na mwili wake ukabadilika ukawa wenye utukufu, na akatokewa na Musa na Elia wakaanza kuzungumza naye. Sasa wakati huo wameonekana Musa na Elia na Yesu kabadilika, huku kulikuwa kuna Petro, Yohana na Yakobo wanaangalia ile picha. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Petro, Yohana na Yakobo kwa sababu walienda kwenye mlima kugeuzwa sura, wakaona lile tukio, ndio maana wakaitwa wana wa ngurumo. Kwa nini? Mungu akati Petro anasema tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kuna wengine wanahubiri hapo wanasema alikuwa anamaanisha wajenge madhehebu. Bwana Yesu abariki sana. Lakini bado sijaithibitisha vizuri. Sauti ikasikia kwenye wingu, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Ninayependezwa kukaa ndani yake, msikieni yeye. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa yale maneno ambayo alisema huyu mwanangu mpendwa anayependezwa kukaa ndani yake, tunaenda kuangalia yale maneno ndio ngurumo. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu vile Mungu alivyoshuka kwenye mlima Sinai, ndio vile alivyoshuka kwenye mlima wa kugeuzwa sura. Ndio vile alivyoshuka kwenye mlima Sunset. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Kuna milima mitatu mikubwa ambayo Mungu alishuka akaongea na nabii wake. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa mlima wa kwanza ni mlima Sinai, mlima wa pili ni mlima wa kugeuzwa sura, mlima wa tatu ni mlima Sunset. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa tunaenda kuangalia jinsi ambavyo Mungu aliongea, hao watu wakasema kwamba wakasikia. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo hao waliosikia yale maneno ndio wanaitwa wana wa ngurumo. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Hebu tuongezee mstari huo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 28 na 30. Amen. Yohana sura ya 12 mstari wa 28 na 30. Amen. 28 12, Yohana sura ya 12 mstari wa 28 hadi 30. Amen. Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Amina. 29. Endelee. Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia, walisema ya kwamba kumekuwa ngurumo. Wengine walisema malaika anasema naye. Amina. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yenu, kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu. Amina. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa hapa ufunuo tunaopata ni kwamba tunaona Yesu Kristo yuko anaomba. Anasema Baba umtukuze mwanao. Wanaongea na baba yake. Hasa sauti inasikika, nimemtukuza. Watu ambao hawakuwa manabii, hawakuwa wana wa Mungu, wakasikia ngurumo. Wakasema kumekuwa na ngurumo. Nikiwa na maana Yesu alisikia sauti, Naam. hao wanasikia ngurumo. Naam. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo Mungu anapoongea kuna watu wanasikia ngurumo, kuna watu wanasikia sauti, maneno. Wana wa Mungu wanasikia maneno, maana wanaitwa wana wa ngurumo. Zile ngurumo ambazo zinanguruma pale, haiwi kitu kingine ikakuwa ni maneno Mungu anatamka, anaongea. Kwa hiyo kuna watu special wameumbwa kwa kusikia hiyo sauti. Ndio vile alisimulia nabii wetu kuhusu tai na kuku, kwamba tai alipokuja, yule tai alitotolewa pamoja na kuku, akazani yeye ni kuku kwa sababu yai lake liliwekwa ndani pamoja na kuku. Kumbe tai hakujua kwamba yeye ni tai, akawa anakula pamoja na kuku. Lakini wakati anakula pamoja na kuku, alikuwa mlio wa mama kuku alikuwa hauelewi. Lakini vifaranga vya kuku vilikuwa vinaelewa mlio wa mama kuku. Lakini alivyokuja mama tai, akawa anaita, anamtafuta mwanae. Alipoita yule tai alikuwa hajawahi kumuona yule tai. Ilikuwa mara ya kwanza. Aliposikia mama tai anaita, ule mlio ulilia ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni asili yake. Na akasikia maneno, yule tai anasema, wewe sio kuku, wewe ni tai.
anasikia. Lakini kuku wakawa anasikia ngurumo. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Huyu mtoto tai anawaambia sikieni huko. Wenyewe wanasikia ngurumo, hawaelewi ule mlio una maana gani. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Basi tai akanasikia sauti, akawa anaitia eti. Kwa hiyo sisi tusikia sauti ya mjumbe, kwa sababu nabii ndio tai. Ndugu Branham ndio tai. Na simesikia mlio wa huyu mjumbe. Watu ambao unawaelezea unaona hawaelewi, ni sawa na yule tai alipokuwa anawaambia wale kuku, sikieni, wenyewe hawasikii. Kwa hiyo ujumbe unatafuta tai peke yake. Amen. Kwa sababu hatujui, tumechanganyikana, hatujui yupi tai na yupi kuku. Inabidi si kupeleka tu, lakini tujue kwamba kuku ni wengi kuliko tai. Amen. Kwa hiyo si ni kupeleka tu ule ujumbe. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo kumekuwa na ngurumo. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Alisema hivyo, kumekuwa na ngurumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa kwenye kitabu kile cha Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 5 tunaona kwamba Ufunuo sura ya 4 mstari wa 5. Hebu soma kidogo hapo tuone. Ufunuo 4:5. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa 7 za moto zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi. Amina. Hizo roho 7 za Mungu. Amina. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Hapo nilikuwa napatafuta, anasema kwenye kiti cha enzi kunatoka ngurumo, sauti, umeme. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Anasema sauti, umeme na nini? Na ngurumo. Na ngurumo. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kuna vitu vitatu: sauti, umeme na ngurumo. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa ili ieleweke vizuri jambo hili tuko tunafunuliwa na nabii amelifunua, ni hivi. Unaona, wakati Musa yuko ametumwa kwa wana wa Israeli, kulikuwa na nguzo ya moto. Nguzo ya moto iliwatangulia. Alafu baada ya nguzo ya moto kuwatangulia, kukawa na mjumbe Musa anafuatia. Amen. Baada ya kutoka mjumbe Musa, kukawa na ujumbe. Amri 10 za Mungu. Amen. Kwa hiyo kulikuwa na vitu vitatu. Kulikuwa kuna nguzo ya moto, kuna mjumbe, kuna ujumbe. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Vitu vitatu. Sasa mvua inapokuwa, mvua inakuja ili tuelewe vizuri. Mvua inapotaka kunyesha, kwanza kunaanza umeme. Kama mvua iko ya radi nini, kunaanza umeme, ni vile mulimuli. Ndio kama nguzo ya moto. Nguzo ya moto ni umeme, unawakilisha kwamba Roho Mtakatifu. Na umeme kwetu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Nabii anasema unapopata Roho Mtakatifu ni kwamba umeunganishwa nyaya na mbinguni. Umeme na wewe umeunganika kwako. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo radi, kile kimulimuli kile kinawakilisha nguzo na umeme. Kwa hiyo unakuta kimulimuli, alafu hujakaa sana unasikia sauti, alafu unakuta mvua. Kumbe hizi fujo zote unaona vimulimuli vinapiga, unaona magurumo, kumbe ujumbe wake ni mvua. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kumbe ni mvua inakuja. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Na hapa tunaona ndugu Branham ametangulia hapa akiwa na umeme huu hapa. Nguzo ya moto. Tunaona nabii yuko hapa. Alafu tunaona ni ujumbe. Kumbe hizi fujo zote umeme, alafu tunamwona nabii, kumbe kwa sababu ni ujumbe. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kwa hiyo anayesikia ujumbe wa mihuri, ufunuo, anayopata ufunuo, huyo ni mwana wa ngurumo. Amen. Kwa sababu ufunuo wa mihuri ni ngurumo 7 zilitoa sauti zao. Kama ngurumo 7 zinatoa sauti zao, hiyo sauti sasa, Bwana Yesu abariki, ngurumo sasa ni sauti. Isipokuwa wana ambao sio wa Mungu wanasikia ngurumo. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kama vile ambapo Yesu alisema kumekuwa na ngurumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa katika mlima Sinai, Musa hapo kwenye Kutoka sura 20 mstari wa 18 na 19. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Kabla ya sura 20 ukisoma sura ya 19 pale, Kutoka sura ya 19 utasoma mwenyewe. Kutoka sura ya 19 kuanzia mstari wa 16 na kuendelea mpaka sura yote imalize, uje mpaka sura ile ya 20. Bwana Yesu abariki sana. Amen.
Kutoka sura ya 19 ukisoma hapo utaona kwamba Musa sasa anaenda kwenye mlima Sinai. Wana wa Israeli walikuwa wanasema kwamba wanataka waongee na Musa wao. Waongee na Mungu. Wanamlaumu Musa, wewe peke yako ndio unaongea na Mungu. Kama saizi nimekutana na watu kuwahubiri Nabii Branham ndio nabii wakati wasema hapana, saizi Roho Mtakatifu anaongea na kila mtu bwana. Na wenyewe anasema unamwambia ufunuo, unamwambia neno anataka akafunge naye afunuliwe yeye kwa sababu naye ana roho wa Mungu. Hasa watu wa jinsi walikuwepo hata kipindi cha Musa. Wakina Kora sijui wakina Nasa ni sijui wale walikuwa wanashindana na Musa hadi watu wakaanza kuwafuata na wao. Kwa hiyo Musa alipotoka mlimani akakuta huko waishachonga ndama wanaabudu wanaongozwa na mwingine. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Wanasema yani Mungu anaongea na wewe Musa peke yako tu. Hata sisi anaweza kuongea na sisi. Na sisi tunataka tuongee naye. Wakampigia kelele Musa. Wengine wanaona hajui kuongea Musa. Bwana Yesu abariki sana. Yaani kuna wengine wanajiona hajui kuongea, wenyewe ndio wataalamu wa kuongea vizuri, wanaweza kuongea vizuri. Musa, si unajua Musa alisema na kigugumizi hajui kuongea vizuri, akapewa Haruni. Sasa naona huyu anaongea lakini Mungu ndio kamchagua Musa. Bwana Yesu abariki sana. Sasa akawa anamlaumu Musa. Musa akaomba Mungu, Musa akamwambia basi waambie wajitakase, wafue nguo zao, siku fulani nitakuja, ndashuka kwenye mlima Sinai waje waongee na mimi. Sasa walipojitakasa wakafua nguo zao, kweli Mungu siku ile ikafika. Bwana Yesu abariki sana. Siku ile ikafika, wakati siku ile imefika, Mungu akawa anashuka mlima Sinai. Hasa kushuka kwake kulikuwepo kwanza likatokea tetemeko la ardhi. Ile tetemeko, wingu zito likashuka mlimani. Wanaona mlima umeshuka na wingu. Alafu akasikia radi zinapiga. Radi. Walivyoona vile wakakimbia. Wakaogopa, wakatetemeka. Wakakimbia yani mbio hawakutaka tena kukaa kwenye ule mlima. Katimua mbio kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Musa hakuogopa. Wakati yale mambo yanatokea, Musa ndio kwanza anazidi kupanda mlimani. Hasa kwenye sura 20 baada ukisikia ukisoma unakuta huko amesema palikuwa na ngurumo nani kwenye sura ya 19, lakini sura ya 20 unaona pale panasema ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu. Mungu anasema amri 10. Kwa hiyo kumbe zile ngurumo na kila kitu ilikuwa ni ujumbe Musa anapewa. Hasa Musa alikuwa anasikia maneno kama vile Yesu alisikia maneno, Mungu anasema nimekutukuza, lakini wale wengine wasio manabii wanasikia ngurumo. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Sasa imeenda Musa akashuka mlimani. Alivyoshuka ikawa hivi. Ndio napenda usome hapo. Sura ya 10 na ngapi? Sura ya 20 mstari wa 18 na 19. Kutoka hapo. Tusome hapo tumalizie hapo. 20:18 na 19. Amen. Anasema watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu. Na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa. Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu, na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. Basi hao watu wakasimama mbali, naye Musa akalikaribia lile giza kuu Mungu alipokuwapo. Amina. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa hapo wale watu baada ya kuona vile vitu, wakaona ngurumo, wakaona sisi hatuwezi kupanda mlimani, hatuwezi kuongea na wewe, Mungu anatisha, tusije tukafa huko mlimani. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Wakamwambia Musa, sisi hatuwezi kuongea na huyo Mungu wako. Kuanzia sasa wewe nenda ukaseme na Mungu, alafu uje utuambie yale Mungu alisema. Natoka hapo Musa akawa anaenda anaongea na Mungu, anakuja anaongea na hawa watu. Ndio palipoanza kwamba Mungu lazima aongee na mtu mmoja. Ile Amosi inasema Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake, kuwafunulia watumishi wake hao manabii.
Amen. Kwa hiyo Mungu sasa akitaka kufanya jambo anamfunulia nabii, na huyu nabii anakuja kusema na watu. Kwa kila wakati Mungu huwa anakuwa na nabii. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ikawa hivyo, imeenda. Ndio huko hao manabii wote tunaosoma kuanzia Musa, wote wanaoendelea ni manabii wa taifa la Israeli, walitumwa kwa Israeli. Ndivyo sasa alipokutaka kuja kwa mataifa, kuna nabii akamnyanyua anaitwa Paulo, akatokewa naye na nguzo ya moto, akatumwa kwa mataifa. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Ndio wakapita hao watu 7. Sasa Paulo ile 13 ukisoma kuanzia mstari kama 9 na kuendelea, Wakorinto wa kwanza, tunaona kwamba Paulo anasema kwamba hivi sasa tunafahamu kwa sehemu, lakini japo iliyo halisi kwa sehemu itabatilika. Pale panaonyesha Paulo alifunua neno, lakini kwa sehemu, hakufunua lote. Kwa hiyo wajumbe wote walikuwa na neno, lakini walikuwa na sehemu ya neno. Ndio maana nyakati zote hizo hakukuwa na ufunuo mkamilifu. Lakini Ufunuo sura ya 10 mstari wa 7 ndio peke yake inasema kwamba atakapokuwa tayari kupiga baragumu huyu malaika wa 7, yaani kuhubiri, siri yote ya Mungu itakuwa imetimizwa. Hasa nimekuwa nikisema hivyo hapo, wengine wanasema sio siri, hii siri ya Mungu. Siri za Mungu, yaani wanatofautisha kati siri ya Mungu na siri za Mungu. Kwa hiyo wengine wanasema huyu atafunua siri ya Mungu tu peke yake, siri zingine hafunui. Nimekutana na watu wa jinsi hiyo. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Lakini huyu mjumbe malaika wa 7 ametufunulia, anasema ukisoma Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo, kote huko utamuona Kristo. Kwa hiyo kumbe Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo kinamfunua mtu mmoja, Kristo. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Hata sisi tunavyofunuliwa kwamba sisi tunakuwa wana wa Mungu, sisi tunazaliwa mara ya pili, tunakuwa wana wa Mungu, na sisi tunakuwa Kristo. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo mtakatifu na mteule ni mtu mmoja anaitwa Kristo. Na wewe kama utakuwa na tabia za Kristo, utamwamini Yesu, ina maana wewe umekufa, Kristo anaishi ndani yako, na wewe unakuwa ni Kristo. Kwa hiyo siri zote za Mungu kama unaziona nyingi, hizo nyingi zote zinamfunua mtu mmoja anaitwa Kristo, ambaye siri unaikuta ni moja tu. Amen. Ni Kristo, ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Bwana Yesu abariki sana. Niishie hapa. Hallelujah.